Na mtazamaji, nao wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka halmashauri ya nafaka na mazao kununua mahindi wanayovuna kwa shilingi 6,000 na zaidi kwa kila gunia la kilo 90. Na wakulima wanasema kuwa japo mbolea bei nafuu inayotolewa na serikali imesaidia kupunguza gharama ya uzalishaji mahindi kwa shilingi 10,000 kwa kila ekari moja, gharama ya mafuta na gharama zinginezo bado zimeendelea kwa juu. Na kama anavyoarifu Collins Ashiti ya Baini kwamba haya yanajiri wakati ambapo serikali inasema bei ya unga itarudi chini hivi karibuni. Freddy Krono anakagua shamba lake katika eneo la Kibomet, kaunti ya Trans Nzoia. Bila shaka anaashiria atapata mavuno tele. Freddy ni miongoni mwa wakulima waliofaidi na mbolea bei nafuu iliyokuwa ikiuzwa kwa shilingi 3,500. Tofauti na mwaka uliopita ambapo mbolea hiyo iliuzwa shilingi 6,500 kwa gunia la kilo 50. Mwaka uliopita nilikuwa nimekotesha mashamba nje, lakini mwaka huu nikalima sasa ya nyumbani ambayo ni eka kama 30. Na kuonekana vile imezaa hayo itakuwa chini ya makunia 30 kwa heka. Licha ya matarajio ya kuvuna pantosha, wakulima wanaitaka serikali kuhakikisha wanauza mazao yao kwa bei nzuri ili kutopata hasara. Msimu uliopita wakulima wanasema walitumia shilingi 59,000 kukuza zao la mahindi kwa kila ekari moja, ikilinganishwa na mwaka huu ambapo imepungua kwa shilingi 10,000. Fuel plays a very important aspect in reduction of the maize prices. So as much as the government has done a lot to reduce and subsidize the fertilizer, we commend them for that, but we are still looking forward for them to reduce also the fuel prices. Hii ndio kitega uchumi yetu. So tunaomba serikali wasiweke bei chini sana kwa sababu tulipata mbolea ambayo ilikuwa imepunguzwa bei. Tunataka wanunue mahindi yetu kama serikali. Alafu wakitaka kuteremusha gharama wauzie wale watu ambao hawana chakula kwa bei ile yao. Kwetu tunataka 6,500. Pia uagizaji wa mahindi kutoka mataifa ya kigeni umewapa wakulima tumbo joto. Before they consider the outside maize, I think it would really show the goodwill that the government has for agriculture in this country. Japo wakulima wamepata mbolea bei nafuu, gharama zingine zinawafanya kutilia shaka uwezekano wa bei ya unga kushuka. Mwaka huu wakulima wanatarajia kuvuna pantosha, lakini sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kupata bei nzuri kwa zao lao. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.